ita pale ametupatia mwelekeo na maagizo na vile anataka hii Kenya ikae ndio aweze kutimiza ahadi ambazo alitoa kwa niaba yetu kwa watu wa Kenya. Nimesikia hapa waheshimiwa amelia mambo ya majani chai na ni kweli, na rais ameniagiza mwaka huu nikiendelea kumsaidia nimulike mambo matatu nikimsaidia: mambo ya kahawa, majani chai na maziwa. Na wale watu wenye kukula jasho la mkulima wa majani chai, siku zenu zimeisha. Nyinyi tutaonana na nyinyi. Mumeumiza wakulima siku mingi. Na Your Excellency, tunaona hawa magazeti ambayo walikuwa naunga Azimio mkono, wakisema wewe hufai, mimi sifai. Sasa wanatukemea ati tuache kuambia Wakenya ukweli. Ati tulikuta Kenya hakuna kitu kwa store. Hata panya walikuwa wameondoka, hakuna kitu ya kukula. Kulima wameangaishwa na wale watu ya state capture wametumia mabanki yao kuibia wakulima. Hayo maneno tutaendelea kuzungumza. Na tunataka kuambia nyinyi watu ya media, we don't want your unsolicited advice on how to lead this country. Mulituingilia mukasema hatufai. Sasa mutulie, mungojee kazi. Musijaribu kutuambia. Hata kama hao watu waliibia hao wakulima wamelipa nyinyi pesa, ati mtukemee. Tutaendelea kuambia Wakenya wale wenye mabanki walitumia benki zao kuibia wakulima. Kesho Your Excellency, nimeita directors ya KTDA, tukae chini na hao tukubaliane vile tutasimamisha pesa ya wakulima kuibiwa namba mwenyenye, kwa sababu hatuwezi kubali. En tunataka kuambia nyinyi mnaandika makolam, ati mnatuambia tutapata shida pale mbele.